Watu wengi hufanya makosa makubwa sana bila kujifunza hizi 20 Microsoft symbols ambazo huwa zinatumika katika kuchakata taarifa mbalimbali na huwa zinatumika katika kuingiza formula mbalimbali katika programu ya Microsoft Excel. Sasa usifanye makosa. Hii ndio kama msingi wa kujifunza Microsoft Excel. Usipozijua hizi basi huwezi kujua Microsoft Excel. Sasa ambatana pamoja nami katika channel ya TZ Excel ili niweze kukupa tips na tricks mbalimbali uweze kujua jinsi ya kutumia hizi symbols. Okay, karibu. Tutaanza na namba 1 ambayo ni equal sign. Tutaenda kutype mahali ambapo tunataka kuingiza formula and then tutaandika neno sum, alafu select kutoka civics mpaka physics, alafu funga mabano, control enter. Unapata jumla max hizo hapo. Unasogeza mouse hapa, una drag mpaka chini, alafu unapata jumla ya wanafunzi wote. Formula namba 2 ni ya kutafuta average. Average tutatumia formula average, lakini tutaenda kwenye hii cell, tutaweka equals to, then tutasema average, then tutasema average ya masomo haya hapa. Kutoka civics mpaka physics tunataka tujue average yake, then control enter. Tutapata average ambayo ni kwa ajili ya kuja kutafutia position. Baada ya kupata hapo, tutakuja hapa, tutabonyeza equal mark kama kawaida, equal mark equals to, tutabonyeza equals to, then tutasema rank. Hii hapa chini rank huu tunataka iranki kuanzia seli hii, rank seli hii hapa, mranki huyu mwanafunzi koma, kuanzia huyu mpaka hawa hapa, then hii range tutailock, and then weka mabano, control enter, inasema namba 10 na tuna drag mpaka chini, inatuonyesha kabisa ranking wako wangapi. Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo iziko tu inavyotumika. Tunaingia namba 2 ambayo ni plus sign. Sasa hii huwa inatumika mara nyingi kuperform addition, au kwa Kiswahili tunaita kuongeza au kujumlisha. Sasa tuna idadi ya wanafunzi hapo wako 10, na tuna mfano ambao tunataka wanafunzi wetu wote ambao walifanya first term test labda walipata labda perform poorly, lakini sasa tunataka kwenye second term test tunataka tuone wanafunzi wameimprove, na kwa mwanafunzi ambaye amepata zaidi ya max alizopata term iliyopita huku, tunataka mwanafunzi huyu kwa term ya pili tunataka tumpe reward au zawadi ya max 1 au 2 kulingana na tutakazokuwa tumejipangia hapa kwenye bonus. Sasa tutatumia logical test. Hapa nimesahau kuandika, itakiwa iwe using logical test. Okay? Tutatumia logical test au condition. Tutafanyaje? Tutaingia mahali ambapo tunataka tumuongeze huyu mwanafunzi max. Mfano hapa kwenye bonus kwanza, bonus kwa aliyefanya vizuri. Tutakliki kwenye civics, kumbuka na huko kuna civics na hapa kuna civics. Hii ni temu ya kwanza, hii ni temu ya pili. Tunaenda sasa sehemu cha kumpa hiyo bonus. Tunaandika is equal to. Kumbuka point namba 1 starter formula ni equal sign. Kwa hiyo lazima uingize equal sign, alafu baadaye unaweka logical test if. Bonyeza tab key. Sasa hapa ndo tunapoingiza logical test. Nipate muda wa kukuelezea logical test ni nini. Logical test ni kama condition fulani ambayo ikifikiwa ndipo matokeo yanakuja. Bila hiyo hakuna kitakachofanyika. Kwa hiyo hapa tutaweka condition kwamba mwanafunzi aliyefanya testi, mfano hii hapa, hii ni P10. Kama mwanafunzi huyu Jamila Juma Selemani katika second term, sawa, max za civics, sawa, zimefanyaje? Basi kama ni kubwa unataka nini? Nataka huyu mwanafunzi koma hii aliyofanya temu hii hapa P10, nataka ajumlishe apate bonasi ya 5. Ile tunailoki kwa sababu iko pale samani, bonyeza F4, tunailoki ili isije ikamove kwa sababu ni stationary, iko mahali pamoja. Kwa hiyo tunataka apate ngapi? Max 5. Vinginevyo
Vinginevyo, kwa nini? Kama haja improve hiyo D, vinginevyo itupe P 10. Unafunga mabano, alafu unabonyeza enter. Umeona hapa inaonyesha ni 75. Kwa nini? Kwa sababu huyu mara ya kwanza alipata 33, alafu temu ya pili akapata 70. Kwa hiyo imemjumlishia na 5 ya kwake kama tulivyomwahidi. Kwa hiyo ili kujua na wengine na kwenda huku na kwenda huku, aidha anza kokote unakopenda. Unaweza kaweka mouse chako hapa, hii nyeupe ikigeuka kuwa nyeusi, unabonyeza unapeleka huku. Ukimaliza ikiwa selected hivyo unaweka unabonyeza unapeleka chini. Ina highlight kote. Kwa hiyo hii subtraction operator huwa inatumika katika kuperform subtractions au kuperform kutoa au kuondoa. Sasa katika mfano wetu tuna wanafunzi hapo 10, na ambapo kwenye test 1 walifanya max ni kama hizi hapa, lakini vile vile kwenye test 2 wamefanya max zingine hizi hapa. Sasa tunataka kujua nani aliimprove, nani aliperform poorly na nani hakuimprove kabisa. Sasa ukiona kuna mahali kuna negative number, manake huyo mwanafunzi aliimprove. Mahali ukiona kuna namba ambayo haina yani chanya, ni namba chanya, manake mwanafunzi huyo performance yake ilikuwa poor. Alafu na ikiwa 0 itakuwa ni not improved. Narudia tena. Ukiona mwanafunzi amepata negative number, manake huyo aliimprove. Kwa nini? Kwa sababu namba imekuwa namba ndogo unatoa na namba kubwa, ndio maana inakuja negative. Na ukiona namba ndogo kama minus ya huku ikatokea ya kawaida haina negative, manake hiyo namba ni ndogo, huku manake performance yake ni ndogo. Kwa sasa tutaingiza formula hapa. Formula yetu ni very simple. Ni kutesti subtractions. Tutaingiza kama kawaida, unatakiwa uanze kwa kuingiza is equal to. Tutaselect cell hii hapa ya test ya kwanza. Tutasema minus cell gani? Test ya pili ambayo ndo alifanya. Tuone difference yake. Je, ni negative, ni positive au ni 0? Tukiweka hapa tunabonyeza control enter. Hapa inatuonyesha ni negative 7, which means mwanafunzi huyu kwa temu hii max zimekuwa kubwa kuliko za temu iliyopita, ndio maana tunapata negative. Maana yake inafanya namba ndogo mtoe mkubwa, unapata negative. Haya, ili kupata na masomo mengine, kwa hiyo tutasogeza mouse yetu hapa ikiwa nyeusi, tuna drag huku, na hapa tunasogeza tena, tuna drag mpaka chini. Kwa wengine wote inaonyesha ni 00, maana yake max wamepata ni kama 00. Japo ni haiwezekani. Huu ni mfano tu nimetumia. Kwa mfano kama labda kwenye civics tumselect mwanafunzi wa mwisho aliyepata 33, tuseme labda amepata 80. Temu hii ukiklik okay, unaona ameimprove kwa asilimia kwa max ya 47, which means inachukua 33 toa 80, ambayo obvious lazima upate negative. Kwa sasa hapa unakuwa unaelewa kabisa kwamba mwanafunzi huyu aliperform kwa viwango vizuri. Kama unaona negative zinakusumbua, unaweza ukafuta, alafu kaweka condition upya kwamba max za civics za huku minus na civics ya huku, alafu then control enter. Ukipata 7 basi wewe ndio inakuwa improved. Ni namna tu utakavyoona wewe mwenyewe. Kwa hiyo una drag na huku una drag. Kwa hiyo tumebadilisha muonekano. Tumeanza na max za hapa, zina minus max za hapa. Ndio tunapata nini? Ukipata positive manake huyo ameimprove. Ukipata negative manake haja improve, na ukipata 0 manake haja improve kabisa. Kwa hiyo ni wewe utakavyopenda, either option ya kwanza au option ya pili. Multiplication mara nyingi ni kuzidisha, au kwa Kiingereza wanaita, huwa inatumika katika kuperform multiplication. Sasa hapa tuna mifano ya makampuni 10 ambayo yamekuwa yakifanya biashara kwa miaka tofauti tofauti tangu mwaka 2021 na yanategemea kumalizia projekti zao mwaka 2028. Sasa
Hapa tunataka kujua kampuni ambalo mpaka sasa mwaka 2026 limeuza zaidi ya sales 120. Hizi hapa tunataka tulipe bonus ya 5%, yani 0.05 bonus. Sasa tunayapatiaje haya makampuni? Kwanza tunatakiwa tujue total sales ambazo kila kampuni limefanya. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye total sales. Kumbuka kila wakati unabonyeza =sign kwa ajili ya kuanzisha formula. Tunataka tujumlishe sales zote tangu mwaka 2021. =sign tunasema sum, tutasum kutoka mwaka 2021 kwa kila kampuni mpaka 2028, kwa sababu mengine anatarajia kumaliza project yako ya zao mpaka mwaka huu. Na bana na mabano tunabonyeza control enter. Kwa hiyo tutaona hapa ni 75 kama kawaida. Sogeza mouse yako hapa, drag mpaka mwisho, unapata total sales. Sasa baada ya kupata total sales ndo tunaweka logical function ambayo itatupa bonus kwa kila kampuni. Je, kampuni litapata na bonus? Tuna click hapa equals to, tunaweka logical function ya if what? Kampuni lolote kwenye total sales, sawa, is greater than 120, kuanzia sales za 120 na kuendelea. Kwa hiyo kwa sababu imekaa ni stationary pale, tutailock koma. Tunataka nini? Tunataka kampuni hilo lipate bonus. Bonus ya wapi? Bonus ya 5%. Kwa hiyo tutasema koma, value if true, inatuambia kama huyo anamiti vigezo vyote hivi unataka iwe nini. Tutasema hiyo tutamwambia ijumlishe m ngapi? Hii ni M10. Tutasema M10 ambayo ni hiyo hapo times 5% times this one. Hii hapa tunailock, alafu tunafungia mabano, tuna control enter. Sasa hapa tumebonyeza control enter, inaonyesha false. Kwa maana hiyo huyo hajafikia vigezo. Sasa sisi hatutaki ionyeshe false, tunataka ionyeshe kwamba anapata 5% ngapi. Sasa utarudi kwenye formula, badala ya kuacha hii hapa, utarudi kwenye formula, ondoa bano la kwanza hilo, utagonga tena mkato. Sasa hapo ndio ina require value if false. Value if false tunataka ilete nini? Unaona? Kama ni true tumeshagundua. Sasa kama false tunataka iweje? Kama false hatutaki iweke chochote, tunaweka double quotation kwamba iweke empty. Double quotation maana yake ni empty au hamna kitu, isirudishe chochote. Kwa hiyo tutabana na mabano yetu, control enter. Yes. Kwa hapo unaona iko empty, lakini kuna vitu hapo. Tutasogeza mouse hapo, tutadrag mpaka mwisho hapa. Kwa hiyo umeona makampuni ni mawili tu ambayo yamevusha namba 120, yani sales za jumla 120. Kwa hiyo kama tujaribu labda kuweka kigezo kingine hapa kwamba hatutaki tena 120, tunataka yote ambayo yamevusha 100 yapate bonus. Ukiweka tu hapa unaona huku zinaongezeka. Hapa imeongezeka. Tukisema hata waliovusha kuanzia 60, sales 60 kwa miaka yote hiyo, inaonyesha wote kwa 5% ngapi. Kwa hiyo bonus watakayopata ni hii hapa, inaojionyesha hii. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunatumia multiplication sign hii hapa.